Kiduchu. Umetoka wapi sasa hivi? Shikamoo shangazi. Nakuuliza umetoka wapi sasa hivi? Nilikuwa nimeenda kwenye birthday ya rafiki yangu. Usiku huu? Nimerudi muda mrefu nakuta mlango upo wazi, hakuna hata mtu mmoja. Unasema ulikuwa kwenye birthday? Nilijua nitawahi kurudi lakini nikawa nimepitiwa nikachelewa. Kiduchu. Wewe bado ni mtoto mdogo, unatembea usiku, alafu angalia ulivyovaa. Mambo yaendani hata na wewe hata kidogo. Usawa shangazi. Maskini. Sawa, nenda kapumzike, tutaongea kesho asubuhi. Kapumzike. Mungu, mimi ndio kupanda bodaboda, nishachoka kutembea. Sasa mke wangu, hayo ndo mazoezi menyewe sasa. Ukishachoka ndo mazoezi yanaingia. Kwa hiyo inabidi ujitahidi utembee tena kidogo, tunafika tunapumzika. Sawa? Mimi sitaki. Hayo mazoezi kila siku mimi nafanya. Unaona hata huruma. Nimetoka kule mpaka hapa mangu na hii hali yangu. Mimi nishachoka bana. Nakuonea huruma sana. Na nakupenda unajua. Lakini daktari kasema mazoezi ni bora kwa afya yako. Kwa hiyo inabidi uitunze afya yako kwa kufanya mazoezi kidogo. Twende bwana. Mimi sitaki, nyumbani siendi. Mimi nataka nipande bodaboda. Sasa shida mke wangu, unapenda sana kuweka vipengele. Inabidi tuwahi twende nyumbani. Sehemu yenyewe tulobakiza ni ndogo tu. Twende bana. Mungu, sitaki, na nyumbani siendi. Nataka bodaboda nipande. Sasa sitaki niondoke afu uniite. Shika vitu vyako. Naondoka. Mangu. Sasa mangu sana ndo nini? Yaani hata unijali. Mimi nachotaka unipi, ila ukitaka nakupa. Yaani mwanaume kaumbiwa shida tu. Wow, ni mrembo. Nilikuona kwa bahati mbaya nikasema ngoja nikuite kwa sababu naona kama unanifaa sana kwenye kazi zangu. Vipi? Upo salama? Upo salama madam, niambie. Safi. Ngoja nisizunguke sana. Lakini hivi unajua kwamba wewe ni mzuri. Na pia muonekano wako ulionao sasa hivi sio huo. Muonekano wako ni mzuri sana na nimeupenda. Na nipo tayari kukubadilishia muonekano wako. Kweli madam, ndo nibadilishia maisha yangu? Yaani nitafurahi sana. Napenda hivyo jinsi ulivyo, umependeza na mimi nataka niwe kama wewe jinsi ulivyo. Kupendeza kwangu ni jambo la kawaida. Na wewe ukifuata kile ambacho mimi nitakwambia, basi utapendeza zaidi yangu sababu wewe ni mrembo zaidi. Labda nikwambie tusizunguke. Nipatie namba. Safi. Hilo limeisha. Yaani unapoiona hii sura, jua wewe ni tajiri tayari. Yaani ukikutana na mimi tu, jua utajiri kwangu ushafika. So, nikutakia siku njema. Wewe nenda. Nitakupigia simu, nitakuelekeza kila kitu. Sawa madam, asante. Acha basi mimi niwahi, maana nimemwacha mume wangu peke yake. Kumbe umeolewa. Basi hamna shida. Wewe nenda.
Mimi naamini wewe utanisaidia ninachokitaka. Kuna binti anaitwa Kiduchu. Huyu mwanamke natamani kujua kila kinachomhusu, kila anachokifanya. Hii kazi nilimpa kuna kijana anaitwa Chadi, lakini hanipi matokeo. Kwa hiyo mimi nakuwa katika hali ambayo sijui nifanye nini. Kwa ninavyokuona na ninavyokutazama, wewe unaweza ukanisaidia. Na mimi nilivyo kwenye kila kazi posho mlima, kila kazi yangu posho mlima. Ukiniambia sasa hivi yuko sehemu fulani 10,000, ukiniambia sehemu fulani yuko na nani 10,000, ukiniambia hiyo sehemu ni mahali gani 10,000. Kwa hiyo inawezekana kwenye kila neno utakalolitumia wewe kulizungumza ambalo litanisaidia mimi kujua nyenzo za Kiduchu, kukawa na pesa nyingi sana kwako. Ila bwana mlevi bwana, Sijalewa usiniite mlevi. Na akili timamu, nyinyi mnaamini kwamba walevi hawana akili. Sasa nimekuja sijalewa ili uamini ninachotaka kukifanya kwa yule binti. Yule binti nampenda na namuhitaji sana kwenye maisha yangu, lakini anaingia toka kwangu, anaingia toka kwangu. Hii hali mimi inanikata, kwa sababu mimi nataka niwekeze kila kitu kwake. Nampenda kuliko unavyofikiria. Alafu naamini inawezekana kuna wapuuzi wanakaa naye karibu. Kuna wapuuzi wanamdanganya, yule ni mwanafunzi. Kuna wapuuzi wanamwambia vitu ambavyo haviko sawa. Hapaswi kuwa na watoto wadogo, anapaswa kuwa na mtu kama mimi, kwa sababu mimi naweza kubadilisha maisha ya Kiduchu, na ndio maana nataka kujua kila kinachomhusu. Sijui unanielewa? basi ondoa shaka. Mimi navyohisi jamaa ule mpa kazi ngua, ambacho kijui mimi Kiduchu namjua very well. Tena Kiduchu nimemweka hapa. Ulinichanganya hapo hivyo, niambia umemweka hapa. Nikawa nawaza, unajua sisi wengine ni wa kawaida, ila tukichezewa kwenye hisia zetu, ukawaida unakaa pembeni, tunaonyesha ukawaida tunaoweza kuwa nao. Wewe hiyo kazi niachie mimi. Mimi nakuhakikishia kabisa Kiduchu utampata na Kiduchu utakuwa kwako. Ikiwezekana itabidi mfunge ndoa kabisa, mimi mnaishi pamoja. Posho mlima. Kwenye kila kitu kuna 10,000. Kwenye kila kitu kuna shilingi 10,000. Heshimu 10,000 yangu. Fanya kile ambacho mimi nakitaka, alafu utafurahi. Alamsika. Hapa kweli mlevi kama anisha. Ani wewe unaambia leo kaja kama kama Van Damme. Ule action kaweka pembeni, yani anaongea serious na kuhakishia Kiduchu. Vitu vidogo tu kwangu mimi ni hela. Msanii wa East Africa niko hapa kuonyama ya vitu. Aise mama, kwa maana nitoka unatoka kwa kule na kuona wase kama uko kwa dream akona mawazo. What was the problem about me? Bwana sikia, usinichanganye. Naomba uniambie ulichonisimamishia hapa. Nina vipengele vyangu kibao kichwani, usitaki kunivuruga na wewe. Mama, usiwe na kisukari mama. Kuwa na mimi papa ya ng'ombe, mtu mfupi, ako niko na mahela papa. Ambacho ujui, ako mguu huu, ako uliko unakuja kwako. Leo nilikuwa na furaha nzuri na surprise ya kukufanyia. Nyamaza. Kwangu ulikuwa unakuja kufanya nini? Wewe si nishakukataza kuja kwangu wewe, au usikie? Mama, me and you, I love you so much. Alafu ambacho ukijui yule jamaa yako yule anakutesa. Ambacho ukijui ni kitu kimoja tu. Ujue awewe mwanamke atoka katika ubavu wa kushoto wa mwanaume, ili tu usaminiwe, upendwe na ukewe. Kwa hiyo karibu katika mipapa mikeo. Kwa hiyo mama, usiwe hivyo. Tell me. Asa sikia, mimi namba kichwani sina, ngoja nikutajie. Aya, andika 06 29 54 39 29. Mama, yo phone. Asante, nimeiona. Kwa mola mama, leo nimekupa hela kwa simu, ila kwa mfukoni keshi imeisha. Sasa sikia, kwa mfukoni hapa nina senti 200.
Umeona hii 200 nikikupea wewe unaenda kununua karanga, waenda kutafuna huko wafika nyumbani. Haya, asante. Kwa heri. Haya. Sasa nilikuwa vitu kwa muda mrefu. Kama leo nimetumia sababu ya Kikongo, ni mtoto nimemfanyikiwa, nimechukua na namba. Kila muda unavyozidi kwenda nakuja na lafuzi mpya mpya. Tabii sasa hivi nikaisome diary, notebook zote nizipitie. Ndio ile bado nasikia 1, 2, 3 tunaondoka. Tunaondoka we. Tunaondoka. Nimekuja kukusikiliza shangazi. Aya, naomba niambie jana ulikuwa wapi? Shangazi, jana nilikwambia nimetoka kwenye birthday. Hakuna sehemu yoyote ambayo nilienda zaidi ya hapo. Kwenye birthday ndo narudi usiku wa manane. Kiduchu. Kumbuka ulikolala wewe ndo tulikuamkia sisi. Kwa hiyo huwezi kunidanganya kirahisi tu tulikuwa kwenye party mpaka usiku wa manane. Shangazi, hamna sehemu yote ambayo nimeenda. Alafu kingine unanifikiria vibaya, mimi sipo hivyo. Ulikuwa kwa wanaume zako, mmezunguka, umerudi usiku wa manane afu unasema ulikuwa kwenye party. Kujitetea eh? Shangazi. Ina maana hivyo ndo alikuwa anakulea mjomba wako? Kukulea kama yai, kofia ukidondoka utavunjika, eh? Hivi ni mtoto wa nani ambaye anaweza akatoka nyumbani akaacha mlango wazi aende kuzunguka mpaka usiku wa manane? Umelelewa vipi wewe? Sasa nimesharudi. Hayo mazoea yako ya kutoka kurudi unavyotaka wewe hayapo tena kuanzia sasa hivi. Takunyoosha. Alafu ina maana umeshakataa wewe kuvaa nguo wewe. Kuto kutembea uchi ndo unajisikia raha mwenyewe. Umependeza, mambo ya kisasa eh? Lakini shangazi, mimi si nipo hapa ndani, siendi popote. Na jana ulikuwa hapa? Nisamehe shangazi, nitajirekebisha. Hebu mara moja vaaga basi nguo, jistiri mwili wako, mtoto wa kike. Wewe bado mdogo sana. Haya mambo ya ndani hata na wewe unayofanya. Kiduchu. Sawa shangazi. Huko utokako wanasemaje? Nitokako ya wajambo. Kote hapo salama. Bana umekuja bila hata kuniambia, mimi hata sijapenda. Niliamua nimefanyia surprise ili ndio mnaishije huko. Maana ningekwambia nisingekukuta hivyo ulivyokuwa jana. Ningekukuta hapa nyumbani umetulia.